Nashukuru sana kuweza kuja hapa leo. Kubwa ambayo imefanya tuweze kuwajengea nyumba kwa sababu tunawapenda na nyinyi ni familia yetu pia. Ora bai nitarumara ularungana nakati ngolo ramu mayola tanya isunye ngara mama mae tajire bogro tengala tanda tengisuma niago kadola bana na jokala kwena katakati aburi niago mayola badanya rasu nagara ine abone mpaka tana na lugadu na lugwa maendeleo amisoma ngara ine yisibe egira ngara ine yanyanda mirora na dola jiji sisibe maisha wakati aja kutana na nyinyi ilikuwa ngumu sana kwa vile alikuwa anasema hajui vile atalisha watoto na vile atatufunza, lakini vile alikutana na nyinyi aliona maisha ilibadilika. Ndio mabadiliko sababu na dokoya ole ngisoma na rudua jeru ngere ni yesoma nanga sinya dole na ajendo kisida ya miri gila roniria amiri ala wengala ila la office ni rusi ala yino aina sanda kama saranganda. Wakati ambao tulienda kisa kama mama alikutana na watu wa Kiksa, aliona mabadiliko kubwa sana kwa ajili ya aliweza kuona watu wao wakisoma, wanasoma vizuri na wanawalisha na tunaendelea na masomo, na sasa naona maisha ni mzuri sana. Ore kangu nolomba wonu ya gadi ili yobisha niwoshe ngi ndambirangaji nashibole ngamegira nyama kishiyo gumbruo nyago miare ngala sidai nyamara nolongana sidai tenebonu ngera nadola degra nyama lemburuo nyago miare ndo sidai nyago rana gashetia naji nadola nume ngibelega nyara sabu nadola sidano nyaga sibole. Wakati nyumba ilikuja kujengwa aliona mabadiliko kubwa sana kwa sababu alifurahia kwa ajili nyumba hii moshi ilikuwa inatusumbua sana. Nguo huwezi pata nguo ya kuvalia safari kwa ajili utaosha mara mbili ili uweze kuvalia. Na masomo pia tunasoma sasa vizuri kwa sababu ya kitabu asitafuliwi na moshi, na ameona mabadiliko na anaona ni vizuri tena na anawashukuru na amesema asanteni. Kaido na ina orera na ara tanara engizero no rama ndo kusida ne deba rodwa nyaka yino re ngolo ngumo na ro yabo na do ndo kusida ino le na ro re masiai ana warumu na no kloro ngana na do le ngana yo nyaka jero no yen kan do ko ya na bajero do le ngana yo la na siai yenye era na do lta kulero kiri ngumo ra do ga yenye. Venye ameungana na Kickstart ya anatoka tena kuona kitu, hii ni kitu ya kwanza kuona kitu kizuri maishani, na anahitaji kuona vitu mingi maishani zikiendelea ama baraka zikizidi mbele yenu kama Kickstart na izidi kwa familia yetu kama hii familia yetu.